tunakataa zile FDLR kutoka kwao huko ambapo walifanya vitendo vibaya huko, waje huku kwetu watushurutishe, alafu na sisi tuanze kufanya vitendo vibaya ajili ya raia yetu. Sisi tulikataa. Kukua na simu inakuwa infraction ndani ya nchi. Askari mbange alikulindia simu yako na we mwenyewe, yeye ndio anaichukua, na akishaichukua kama uko na bahati anakuambia wewe. Na kama hauna bahati ndugu yangu, maisha yako inaishia hapo. Sasa ni yule askari ndio tunataka arudi furahi. Usikia kama mnakuwa tayari. Na mjue kitu moja. Kuwa tayari sio kubaki ndani ya usingizi unalala, unalamuka, unaona mama unasinzia. Sio hiyo. Ambao walisimama wanasema sisi tunakataa hiyo mambo ya kunyanyasa watu. Walisimama wakasema sisi tunakataa hiyo mambo ya ubaguzi ya watu. Aseme pesa montre na yona esprit ya bien. Wakati hizi Android zilikuya zikakuwa ndio shida. Unanunua telefone yako smartphone inakuuisha. Anakuja anakuambia yo, uzama telefone. Anasema ndio chef. Oye za infraction, pesa yangu. Kukua na simu inakuwa infraction ndani ya nchi. Askari mbange alikulindia simu yako na we mwenyewe, yeye ndio anaichukua, na akishaichukua kama uko na bahati anakuambia wewe. Na kama hauna bahati ndugu yangu, maisha yako inaishia hapo. Sasa ni yule askari ndio tunataka arudi hapa tena. Aha, vizuri. Sasa tujenge pamoja nguvu. Ninataka sisi watu wa Ichasha tujenge pamoja nguvu ambayo inaweza kutusaidia huyo adui ambao tumekuwa kumfikisha mbali kushinda Karumba huko, tumufukuze aende. Na kama atabarikiwa abadilike. Kama atakuwa na bahati anajiripoti, tunamsaidia kumgeuza, kumfundisha jeshi, ujeshi kama kijeshi ya raia, atakuwa na bahati yake. Lakini kama anaendelea kunyanyasa raia yetu, atapata cha mtema kuni. Si hivyo? Ndugu zangu, sitaongea nyingi, ilikuwa ni kuja kuwapa pole, lakini nataka hapa kuwaswali. Hii ni muda ya kuamua. Vijana, si niliwaswali wangapi wako tayari kushimama kama wanaume? Wangapi? Nani atasimama kama wanaume? Karibu. Unaona huyu mjamaa? Aha, na wengine, karibu. Asante sana. Karibu. Nani mwingine?
Karibu, karibu. Karibu. Aha. Karibu. Aha. Wengine wako wapi? Kisasa tunalala. Hey, sasa. Hawa mama yetu na wabibi yetu hao watawabaka. Kama tusimame watawaonea. Sasa nataka nisimame leo kama wanaume sawa hao ambao wanakuwa hapa. Mko wapi? Karibu, asante. Wengine wako wapi? Wako wapi sasa? Mnaona wa askari wetu? Mnaona wa askari? Wengi tuliwatosha ndani ya maeneo ambao tulikuwa tunakomboa. Na leo hizi eneo ambao tumesha kukomboa zinakuwa na amani. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Asante. Muje tujenge usalama pamoja. Muje tuheshimishwe sisi wenyewe, tuziheshimishe na sisi watuheshimu. Karibu, karibu wana, karibu. Muje watuheshimu. Ukabaki huko hakuna mtu atakuheshimu. Lakini ukajisimama kwamba wanatoka Kinshasa kila siku. Wanakuja wanavala teniza kijeshi. Wanakuja kutafutia kwa mali huku. Inafaa tunaonesha kama sisi na sisi tuko watu ambao wanaomba kuheshimika. Sivyo? Wanani wako tayari basi? Wakati tulikuwa tunawauliza hapa, si mlikuwa mnasema mko tayari? Sasa fanya hatua ya pili. Vijana wako wapi? Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Hiyo. Na sisi wenyewe. Hiyo. Na sisi wenyewe. Hiyo. Na sisi wenyewe. Hiyo. Ndugu zangu. Hawa. Msikilizeni. Msikilizane vizuri. Wamama. Wamama jambo. Jambo. Wamama jambo. Jambo. Vijana jambo. Jambo. Wababa jambo. Jambo. Aha. Wababa na wamama. Mwakuraje vijana wenyu waje wawaheshimishe. Ni hivyo. Kama mfanye hivyo utaonelewa. Vijana wengi walikimbia wanaenda ndani ya FDL maana walishurutishwa. Na walitumiziwa kuja. Lakini leo ninawaomba mtumikishe vijana wenu leo, hao wadogo ambao wanabaki. Mwatumikishe vizuri ili muheshimike. Ninajua wengi hapa wanaogopa, wanasema ah, mimi nikaenda pale bwana Stefani yuko hapa atapigia huyo mkuu wa Maimai wazalendo atasema sema mimi Victoro nilienda huko. Ah, vizuri. Aha. Karibu, karibu, karibu. Aha. Unaona huyu anaamua. Karibu, karibu. Hawa huko ndani. Ah, vizuri. Ndugu zangu,
amani. Ninajua katikati yenu muna woga, katikati yenu muna woga. Muna woga sana. Vijana muna woga. Vijana hapa muna woga sana. Na nyinyi muna woga. Na watu wote wana woga. Lakini ninawaelewa. Lakini mjue kwamba woga haitawasaidia kukitu. Adui yenu atakuwa anatumizia hiyo woga ili aendelee kuwanyanyasa. Adui yenu na kila mtu ambaye anataka kuwakulia nyinyi ama kuharibia nyinyi atatumia hiyo woga ya watu wa Ishasha ili aweze kuwaponda na kuwaponda na kuwaponda. Ninataka mtoe hiyo woga leo. Mimi niliwaambia, mimi na jeshi letu niliwaambia muandike date ya leo. Hatutatoka Ishasha kamwe. Tutabaki na nyinyi hapa. Maana hatutakubali adui arudi hapa. Mnajua first tunachoka kumfikisha. Aha. Kama mnakuwa na ndugu zenu ama vijana muwaulize wale ambao waliingia ndani ya wale wazalendo. Muwaulize sasa wanapika. Lakini tunataka tuwapatie opportunity ya sisi kuwa pamoja, unda nguvu pamoja ya kusecurize baba zetu, mama zetu, dada zetu na watoto wetu. Hiyo ndio nia yetu. Maana kuna kwa wengine ambao wanalia kila siku. Wanasema tuje tuwakomboe, tuje tuwakomboe. Lakini ya muhimu ni watu wenyewe kujikomboa. Na wakati unajikomboa ni kusema unaingia kwa hii jeshi letu. Unapata okazio ya kuweza kuwa mtu na kuweza kufalia raia yako, kufalia ndugu zako, kufalia nchi yako. Ndio maana tunahitaji vijana mkuje. Na kama Ishasha kunaweza toka hao vijana sita peke yake ambao wataleta ulinzi ndani ya Ishasha. Nimesema ndugu zangu hamjaelewa. Mimi nitawapa muda. Na hatuna shida na wale vijana wetu. Maana tunajua kama wale vijana walidanganywa. Na wengi walishurutishwa kufanya vitendo ambavyo viko vibaya kwa raia yote. Muambie kwamba tuko tayari kupokea kila mtu arudi nyumbani. Si hivyo? Muko tayari kuambia kama warudi nyumbani? Muambie warudi nyumbani. Maana huko pori hawatafaulu huko. Nadhani tangu tulifika hapa mliona kwamba manevre yao yote imeshindikana. Saa moja wanawaita wanawaambia, ah sasa mnaona tuko tunapanga hawatabaki hapo siku nyingi wale watu. Si hivyo wanawaambia? Hawatabaki hapo siku nyingi. Kisa siku chache wataondoka. Kwanza wale watu ni Wanyarwanda, si ndio wanawaambia? Sasa mnaona sisi ni Wanyarwanda? Sasa muwapatie habari.
Mwambie wale ambao tuliona kwa mitingi sio Wanyarwanda. Ni Wakongomani ambao wanakuja kupigania raia yao. Mwape hiyo message. Mwambie wale watu wanasema hivi. Nyinyi vijana wa Ishasha ambao mko ndani ya pori, mrudi. Tutawapokea wale ambao wanatafuta kufanya business ya kwao, watafanya business kama vile wanafanya. Najua Ishasha watu wengi wanafanya business. Wale ambao wanapenda kuingia mu local defense, tutawaingiza ndani ya local defense. Na wale ambao wanapenda wa kuwe jeshi ili wa protect raia yao, nao tuko tayari kuwapokea, lakini kuwatrain vizuri ili wawe wa askari. Askari ni mtu ambaye ana protect raia. Askari sio mtu ambaye ananyanyasa raia, anachunga raia na mali yake kabisa. Na sisi leo tunapenda tuoneshe ndugu zetu wa Kongomani kama sisi wenyewe raia tunaweza unda jeshi ambayo inastahili, ambayo inaweza kuprotect raia na mali yake. Askari ambao utakutana naye njiani unafurahi, unamkuta, unasikia una usalama. Huyo ndio askari ambao tunataka. Si askari ambao utakuta kunjia unaanza tafuta fasi utakimbilia. Tunataka wakati tunakutana na askari wetu, awe ofisa awe askari wa chini, unajisikia unakutana na rafiki yako na ndugu yako, na unakuwa huru kumwambia ndugu yangu nifikishe hapo kwangu hapo, kali kuko giza niko naogopa kupita hapo, unifikishe nyumbani mwako, naye anakufikisha hapo kwako. Huyo ndiye askari ambayo sisi tunataka tuwape nyinyi. Hapo awali tulikuwa tunakutana askari hao wengine ambao tulikimbiza, na hao jamaa walitumikisha hii woga ili ya kuweza kuwagandamiza. Walitumikisha woga ili wawagandamize. Wanawaingilia kumanyumba, wanaiba kama wanataka. Watoto wenu ambao mulizaa, ambao walianza kujiita kama wazalendo, ndio walikuwa wanaingia ndani ya mabutike yenu wanaiba, bali ya kuwapa nyinyi ulinzi. Wao ndio walikuwa wanatumikishwa kwenda kutafikisha huyu ambaye hajakubali wale wabandia, ili waweze wakamfua usiku. Vijana wa Ishasha, muko tayari kusimama na sisi? Ndio. Muko tayari? Ndio. Muko tayari kupigania mama zenu? Ndio. Muko tayari kupigania baba zenu? Ndio. Muko tayari kweli? Ndio. Vizuri sana. Mimi ninafurahi kusikia kama mnakuwa tayari. Na mjue kitu moja, kuwa tayari sio kubaki ndani ya usingizi unalala, unalamuka, unaona mama, unasinzia. Sio hiyo. Kuwa tayari ni kusema unakuwa na madaraka
ya kuweza kuproteje mama yako, kuproteje baba yako, kuproteje ndugu yako, kaka yako, dada yako, na kuproteje voisin yako, kuproteje ndugu yako wakati shida inakuja. Sini hivyo? Tuko pamoja? Naona mko naangalia fasi ingine. Tunataka leo hapa Ishasha tuhakikishe kama tunaenda mkono mkononi. Ili adui asirudi hapa kuja kuwafanyizia vibaya. Tunataka twende mkono mkononi. Na kitu kia kwanza ambao tutafanya, wale wa ndugu ambao wanakuwa na ndugu zao ambao walikimbia wanaenda kwa angaika ndani ya pori, tunawapa message ya kwanza. Tusije tena tukaone wadada wetu wanaonelewa na watu wabaya. Tunapaswa simama sote leo. Tuungane mkono kwa mkono. Ili hayo mambo yasiturudilie tena. Maana sisi wakati tulikamata silaha tulisema hivi: tutaenda mbele kukomboa raia yetu na hatutarudi nyuma. Nikusema hapa msiogope. Msiogope kusema ah, watu, ah, vijana wetu wanakuja, ndio kweli walituletea amani. Lakini sasa kama mimi ninasimamia kwa hiyo amani yao, kesho watanikimbia, wataenda, nitabaki mwenyewe. Watoto wa Ishasha ninawaambia hivi leo, mwandike kwa hii date ya leo. Na mkataka muambie wale ambao wanaongea nao, waambie. Wale ambao wanaita wajambazi wa FDLR, wale ambao wanaita wajambazi wa FRDC, wale ambao wanaita wazalendo ambao si wazalendo, muambie kama sisi tulisema hawatakanyanga Ishasha tena. Ninataka muandike hiyo date leo. Maana sisi hatutakubali tena wa mama zetu ambao wanakuwa hapa wakuwe kama instruments za plaisir FDLR. Hatutakubali. Hawa mama walituzala, walipata magumu kutuzala, walitukulisha, walitukomalisha, tunakuwa leo vijana, tunakuwa baba wa kukomaa, wa kusimama, na sisi tunazaa. Kwa kuwaheshimisha wao, sisi vijana tunakubali tukufe ili hawa mama kusije mtu atakuja kuwaonea. Ndio hiyo. Na ndio maana ninawaambia nyinyi nyote vijana, msimame leo. Kusikue mtu ambaye ataogopa. Mtoe woga. Maana woga inakuwa ni feblesi. Woga ina. Sisi tulileta ukombozi ndani ya nchi ili raia yetu ifurahi. Kusue mtu ambaye atanyanyaswa, kusue mtu ambaye atakuwa na kilio tena, kusue mama ambaye atabakwa, kusue mtoto ambaye ataonewa, kusue baba ambaye ataonewa.
ambao watamchukua wanambeba wanaenda kumtoa pesa. Vitu hivyo ndio sisi tunapiganisha. Alafu kuwaona hapa na sura ambazo zinafurahi inatupatia sisi utulivu. Mimi nilikuwa nadhani wakati nitafika hapa nitakutana watu wote wanakuwa na kilio kwa sura, lakini ninaona sura zinaangaa. Ndivyo. Asante sana. Ninakuja kuwapa pole. Ingawaje sura zinaangara leo, lakini jana muliteseka. Muliteseka ya kutosha. Na hiyo kuteseka yenu, kilio kyenu, sisi tulikisikia. Na tukasema sisi hatuwezi kubali raia yetu kama nyi kulisumbuliwa sana hapa. Kulikuwa wanyanyasi wa namna zote. Kulikuwa wao ambao walikuwa wanajiita jeshi ya raia ambayo ilikuwa inyanyasa raia. Kulikuwa hiyo ambayo ilikuwa inaitwa FDL ambao nao ni wauaji, waliwanyanyasa. Ninajua wengi wenyu hapa walikuwa hawana nguvu za kuweza kujitoa ndani ya hiyo kama. Wengi hapa walishurutishwa kufanya vitu ambavyo wangelifanya. Wamama walikuwa wakienda kwa shamba. Lakini leo nilikuja barabara nzima. Niko natafuta fasi nitaona bariere za FDL siku hiyo. Nilikuja barabara nzima. Niko natafuta fasi nitaona wale wa maimai wananyanyasa raia sikuwaona. Na ni kweli kunakuwa vijana wengi hapa. Watoto wetu, ndugu zetu ambao walishurutishwa na adui kutumika nao. Sio kama walikuwa wanataka, lakini wengi walishurutishwa na walikuwa hawana cha kufanya. Na hata leo hata tunakuwa hapa katikati yenu, kuna watu ambao kama wako hapa anangoja usiku watampigia simu anasema wewe tulikuwa na kwa mitingi hiyo. Sivyo? Ehe. Lakini nawaambia hii ndugu zangu. Ukombozi kutoka unyanyaso inatoka kwa raia mwenyewe. Ukombozi inatoka kwa raia mwenyewe. Mnaona hili jeshi ambalo linakuwa hapa? Ni jeshi ya raia. Hao wote ni raia ambao walisimama wanasema sisi tunakataa hiyo mambo ya kunyanyasa watu. Walisimama wakasema sisi tunakataa hiyo mambo ya ubaguzi ya watu. Tunakataa zile FDL kutoka kwao huko ambapo walifanya vitendo vibaya huko, waje huku kwetu watushurutishe alafu na sisi tuanze kufanya vitendo vibaya ajili ya raia yetu. Sisi tulikataa. Sisi tulikataa. Na kwa leo tunafika hapa kuwashukuru, maana na nyinyi mlikataa. Wakati tunafika hapa tunasaidiana, mnakataa. Maana kwa wengine maeneo ambao tulifika unakutana raia wote wanakimbia kwa pori, wanafuata wabandia. Lakini nyinyi kubaki hapa ni kusema mlisema na sisi tunakataa.
Na kwa hiyo ninapenda niwashukuru kwa jina la chama. Maana kitendo ambacho mlifanya ni kitendo cha ushujaa. Hakuna ushujaa ambao unashinda mtu kukataa mabaya. Unaweza kuwa huko kwako mtu anakuja kutendea vibaya na kutia kisu kwa chini. Anakuambia sasa, maana ninajua ina huzuni kuyasema, lakini basi ni mambo ambayo tulikutana ndani ya nyumba zetu. Unakutana wana kamata baba, wanamtia hapo, wanaambia angalie kitendo wanafanyizia bibi yake ama mtoto wake. Sini hiyo tuliona hapa. Vitendo kama hivyo sio wengi ndio wanaweza kujitoa mwa hiyo shida. Lakini wakati unapata opportunity ya kusema, unapata vijana wako ambao wanakuja kujitoa mwa hiyo hali. Mama, jambo. Jambo. Sasa nisikie baza ya wababa. Wababa, jambo. Wababa, jambo. Jambo. Sasa twende kwa vijana. Vijana, jambo. Wana vijana ndio wenye nguvu. Sasa wanasema kama hawakula chakula asubuhi. Vijana, jambo. Sawa. Ninafurahi sana kuwaona hapa. Maana ninaona nyinyi nyote mnaangara. Ninaona sura zinaangara. Ninaona mnavaa vizuri. Mjipigie makofi nyinyi. Ninaona sura zenu zinafurahi sana. Na hiyo kwetu kwa chama.